in public domain. Unajua kuna lugha ilikana mzee Raila akaniambia mzako analia wakati yuko huko yuko usiona. Kamwambia kila mtu ako na mtazamo wake, so anataka mshikane muwe pamoja. Wakaniletea hizi stories kwamba you still have time, kwamba Raila mi nina time, wewe Mungu time yangu sasa. I believe this is my best time to be governor of Mombasa. Kwa hivyo alafu mwisho nikamwambia mimi hii ndio first attempt yangu, and by God's grace I will not lose. Kamwambia wewe ananiambia mwanitaka siasani, lakini ukweli nikamwambia mzee, wewe pia umerun 1997 ukamsaidia Kibaki 202, umerun 2007 na sasa marun 2017. Mimi na makosa gani kurun 2017 peke yake? Number one. Number two, kamwangalia ndugu yangu, kamwambia tupatane debeni, and that was over. I didn't even give it an opportunity. Manake wajua, lazima uelewe wale wahasimu wako. Ukiwapatia fursa ya mjadala hapa na Kirongo, watakuwa nao chini waanze kusema na pasarai pesa. You know, these are people who don't have their lives in propaganda. So I didn't even give them an opportunity to even have a thought or a discussion around this matter. So we are on, and in fact, even as it stands right now by law, candidates cannot withdraw and support another candidate. Nataka upe naibu.